baraka kwa nchi. Na hizi baraka zinafuata mtoto. Wakati unafika nyumbani, mtoto anaanza koma, umlete kwa école de dimanche, wala umlete pia kanisani wakati anaanza kutembea. Na hii italeta baraka kwa ajili ya jamaa lako. Basi Mungu awabariki na muweze kila leo wale ambao wamekwisha kuzaa na wale ambao bado wangali wanafika, muwalee katika hali ya kuelekeza katika kanisa, wajue Mungu na wajue faida ya kumtumikia Mungu. Mungu awabariki. Basi tunaomba juu ya watoto, ya mtoto, tunyoshe mikono wazee, baadaye tunaomba. Mungu Baba yetu, tunashukuru kwa huyu mtoto ambaye umeleta tena katika kanisa lako la Sayuni, maana umeongeza jamaa la Sayuni. Mtoto huyu tunamwombea umubariki, umutunze, muweke katika hali nzuri ili akomae awe faida kwa kanisa, faida kwa jamaa, faida pia kwa nchi yetu. Kwa hiyo Mungu tunaombea pia wazazi wapatie chakula na kila chochote ambacho kinahitajika kwa ajili ya huyu mtoto ili akomae na endelee mbele katika imani. Tunaomba hivi, umubariki na ubariki wazazi wake katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Amen. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafurahi kuwa na mama kiongozi ambaye anaangalia jimbo letu la Sud Kivu. Mama karibu, simama. Mama Kusinza karibu hapa. Wangapi wanajuaka mama kiongozi wa mama wote wa makominote zote za Sud Kivu kwa SSC wanamjua? Ni yeye Mama Kusinza. Labda ukisalimu kanisa mama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Tunashukuru kutembelea mama. Asante. Mungu akubariki. Ni muda mzuri tutatoa sadaka zetu kwa kuchunga wale ambao watabatizwa. Tunaomba kwaya yetu Tumaini karibu kwa wimbo wa sadaka ya kwanza. Hapa kutakuwa vikapo, kuna vikapo vya sadaka ya kanisa, pia sadaka za shukrani, pia kuna maenvelope. Alafu pia kuna kuwa kitunga ya sadaka ya chakumi. Labda kufika kwa biro unaweza kutia sadaka zako pale. Sadaka za shukrani ndani ya hii vikapo, na hii vya ambao wanaandika sadaka ni sadaka ya kanisa, na envelope ziko pale. Na pia hii ya chakumi. Karibu na Mungu atakubariki. Asante. Karibu. Tafadhali, tumesahau sadaka ya shukrani. Kusema tulikuwa na mwezi wa tatu maombi ya 30 jours. Na ile 30 jours wakati tunamaliza, kila jamaa inaleta $1, ile $1 ya evangelisation. Alafu tulisema leo ndio taitoa mara moja, tutaitia kwa kikapo, hivi kapo ambao vinakuwa hapa juu ya meza. Ile $1 wataitia hapa na itakuwa furaha. Posho yote mzima tumesema tutaitoa leo. Karibu kwa ile $1 ya kazi ya shukrani. Karibu. Utaingi ya mbinguni, uikingara kwa neno la Mungu,
pote milele. Usiyeifanya miti kabisa, ndugu yangu, utaingia mbinguni. Uikingara kwa neno la Mungu, usipote milele. Njia ni nyembamba na mlango mdogo, ujitahidishe kuingia humo. Ndugu yangu, njia ni nyembamba na mlango mdogo, ujitahidishe kuingia humo. Ukubali leo wokovu wa Mungu ili ufike mbinguni. Ukubali leo wokovu wa Mungu ili ufike mbinguni. Vizuio vingi katika safari, mwovu anakujaribu. Uvishinde vyote vinavyozuia yote katika dunia. Vizuio vingi katika safari, mwovu anakujaribu. Uvishinde vyote vinavyozuia yote katika dunia. Usimfuate ila aitwaye, ungeweza kupoteza roho yako. Wewe usimfuate ila aitwaye, ungeweza kupoteza roho yako. Bwana Yesu, Yesu anakupenda. Pasipo imani huwezi kufika atabangaiza wala kuingia katika uzima. Hiyo ni neno la Mungu. Kwa imani tupu utaokolewa. Usikie sasa neno la wokovu. Kwa imani tupu utaokolewa. Usikie sasa neno la wokovu. Zambi zako amini Mwokozi. Hiyo ni njia ya haki. Hakuna kingine tubu. Amini Yesu. Hiyo ni njia ya hakika.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asante sana waimbaji. Tunaongeza na sisi wimbo wa 149 ile tulianza nayo. Waimbaji tutasaidiana. Uzima ninayo moyoni, uzima ni Yesu Kristo. Hii yote inajulikana na Wakristo. Tuanze mara moja. Uzima ninao moyoni. Tunatoa sadaka ya pili na kutayarisha wale wa kubatizwa. Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni, hakika kanitilia hodari, nashika rohoni kwa raha yangu, na moto wa mbinguni napata
Yesu asifiwe sana. Kwa kuchunga wa kubatizwa, mashemasi wajitahidi kusudi watu wafike haraka. Basi tunaita papa halisi kuombea sadaka kwa kuchunga hawa ambao watabatizwa. Baadaye tunasikia matangazo. Karibu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki sadaka hizi watumishi wako wametoa. Mahali wametosha Baba, waongezee. Ubariki kazi zile wanazozifanya, chochote watakachokigusa kiwe baraka Bwana, na yote ifanyike kwa uwezo na utukufu wako. Na kushukuru Bwana Yesu, naamini utawabariki kiroho pia kimwili, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mara moja tunaingia kwa kubatiza. Karibu Yohana Mbatizaji. Heri mtu anayeamini Mungu Baba na Yesu Mwokozi. Heri mtu uyatakase kwa damu yako Yesu Kristo. Hata wale wote watakaobatizwa mahali hapa Bwana wapate nguvu mpya kutoka kwako kupitia uwezo wa jina la Yesu Kristo. Unaendelea kuokoa, Mungu mkuu. Unaendelea kutengeneza mazingira haya kwa watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo Bwana, Bwana nitakuona mbinguni kwa furaha, kwa furaha tunakusanyika. Baraka Chubaka amekuamini kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa kuamini kwake na kwa ushuhuda wake mwenyewe, ninambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Yesu tutamushangilia dai. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo Bwana, Bwana yake. Kwa kuamini kwake na kwa ushuhuda wake mwenyewe, ninambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Inafaa katika safari, siku moja tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, Yesu, kwa kuamini kwake na kwa ushuhuda wake mwenyewe, ninambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Usifiwe Yesu Kristo Bwana, Bwana nitakuona mbinguni. Kuamini, kuamini pasipo kuona. Tumanini amekuamini Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kwa kuamini kwake na kwa ushuhuda wake mwenyewe, ninambatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tutakaa milele mbinguni. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo. Asante Bwana wetu Yesu Kristo kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kuokoa tena na uokoa
watatu wanne, uko mwaminifu kwetu. Tunakuomba Bwana uwafuate mahali pote, na damu yako iwafunike, na Roho Mtakatifu asiwaondokea wafuate siku zote za maisha yao. Wajazwe nguvu za Roho Mtakatifu ili wasirudie katika dhambi. Kwa jina la Yesu Kristo naombea hivyo. Amen. Wote wanasema amen. Bwana asifiwe sana. Tunashukuru Mungu sana kwa kipindi kizuri ambacho watu wanamwamini Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Basi tunabaki na kipindi tu ya matangazo, lakini kabla tusikie matangazo, tunaomba Pastor Mugalia ana neno la kusema kidogo, baadaye tunasikia matangazo. Karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningewasihi, najua tunakuwa watu wazima, ningewasihi tafadhali wale ambao bado wangali waseja, waselibateri, binti au mvulana, simama tafadhali. Na pale juu mnaweza kusimama. Sawa. Hey. Wanatushinda. Asante sana. Basi tubaki kimya. Tunawatakia kesho kutwa, na ninyi mujieneze na muwe wa baba na muwe wa mama kwa ajili ya watoto. Mnaweza kuketi tafadhali. Tunyamaze kimya tafadhali. Watoto wa Mungu, tuko Bukavu na tunajua si ndoto, si hadisi. Tunajua nini tunaishi ndani siku za leo. Ni mengi yanafanyika wakati vurugo za vita zinakuwa. Lakini kama kuna vurugo za vita, si vizuri kuiga. Na si kuiga tu, lakini si vizuri kushiriki vitu hivi vyenye tunaishi na wewe na mimi hatujui vilitoka wapi. Lakini kwa hii kidogo na muda kidogo, mwezi moja na zaidi, tunakuwa hapa ndani ya hizi heka, tunaona mengi. Usiwe sababu ya kuiga, ukutaniwe fasi mbaya, na usikutaniwe kwa wakati mbaya, kuna fasi ya vituko. Kama si hadisi, hapana. Kama tunaweza kukamata tu siku 7 zilipita kutokea leo, tunarudi nyuma. Ni watu ngapi waliuawa kwa kuchomwa? Hapa Kasali kulichomwa mtu kijana. Kumtandao mulimuona uzuri. Ku Place de l'Indépendance, kama sidanganyike, ni wawili. Hapa juu
Kabiname kulichomwa mwingine akakatwa akaliwa nyama ya kuchomwa na vijana. Juzi siku ya ine mimi nakuya hapa kuibada, natoka ndani ya gari, wananiambia pastor, angalia mwili iko pale, wanamaliza kuchoma. Sikuangalia na sikusogea, walinisihi sana nisogee sababu kulikuwa kungali mabaki ndani ya majifu mingi. Nikasema unisamehe, nasikia. Wazazi wenzangu tuko humu, wakati wanaeleza Carrefour ni kumulango ya Sayuni, mulango ya kanisa ambamo tunaingia wewe na mimi kila siku. Kama hauingia asubuhi, unaingia jioni, na hauingie juu ya kitu kingine. Ni tukumbushane tu kwa ajili ya safari ya kwenda na kurudi kwetu mbinguni. Huwezi kushiriki kama mzazi. Unakuwa mzee, hauvutwi na mambo ya kuonaona, lakini ikiwa kwako nyumbani unakuwa na watoto na vijana wenye nguvu labda, na unawalea tu, lakini haupande nizamu, haupande moral, haupande discipline, haumfundishe ni nini maisha na ni nini maisha ya Mkristo. Vile vyote vinatokea ikiwa mboni ya jicho la Mungu inatazama. Wenye kuwa na kimo yangu hawako wengi nafasi ile, ni vijana, na wale vijana wanatoka mu manyumba zetu. Alilamuka mwangu akaenda akashiriki vile vitu, na atatoka kula atakuya atalala mwangu, ingawa nilisikia wala sikusikia, lakini asubuhi yake nitasikia vilivyotokea. Tunafanyaga nini na watoto vijana? Kwa nini tunawaachilia? Kanisa ni nini? Nilitoka nyumbani na jamaa yangu tunakuya kusayuni leo asubuhi, na wewe ulitoka kwako unakuya kusayuni na jamaa lako. Mkutano mkubwa wa zile jamaa ndo kanisa. Tunafanya nini na vijana wetu? Tunawafundisha nini? Tutafanya angalisho. Kikombe cha hukumu ya Mungu kinajaa. Karibuni, sababu uzima ni Mungu anapana uzima. Hii pumzi tunavuta ni Mungu mwenyewe iko na ufunguo wa ile pipete. Wakati anapenda anafunga, na kwa neema bado angali anakuachia yako ivute. Juu ya nini tunakuwa na hii permissivite, laisser aller kwa wale watoto? Nazoea kusema wakati wa kuombea mtoto, tulikopeshwa na Mungu, tutaulizwa nini? Kwa hivi vyote tuko tunaona leo mwa hii quartier, kesho mwa hii quartier, kesho yake fasi fulani, tutaulizwa na Mungu tulifanya nini? Leo ni siku ya meza, munisamehe. Neno la Mungu katika Kumbukumbu la Torati 12:23
Kufunika damu isionekane hovyo hovyo. Lakini tunapewa angalisho isionekane, lakini tunaacha watoto vijana wetu wanashiriki vitu vibaya kama vile katika Walawi pia 17:11 Biblia inatuambia uhai wa mwili u katika hiyo damu. Tunajiachilia hivi namna gani? Mungu atusamehe. Wandugu, Mungu atusamehe. Kumbuka ahadi ulipatia Mungu wakati huyu mtoto yuko anashiriki hivi vitu. Alipokuwa bebe uko namwangalia, ulikuwa unamwambia Mungu nini? Na leo anakuwa mwenye kushiriki vitu. Mauaji, kula nyama ya mtu. Nani hakuviona hapa juu? Ni machukizo mbele ya Mungu. Na hii ni hatari. Ikiwa huwezi kukanya, huwezi kukataza mtoto wako kushiriki hivi vitu, achinje nyama ya mtu, atie kumoto, akule. Na wakati mwingine labda tulisikia wanaomba ndani ya kartie, nani aliacha kipolo tule pamoja na hizi nyama? Ni kusema kama hauwezi kukataza mtoto wako kushiriki wala kuendaenda hovyo hovyo, kuna siku ingine atakosa nyama ya kula, sababu alishakula nyama ya mtu, hata ogopa kula yako. Na hii inatokea wapi? Habari tulikuwa tunasikia ziko mbali, njoo hizi zinakuwa mumuji wa Bukavu. Na tunaitwa wa baba, tunaitwa wa mama, na tuko wa Kristo. Mungu atusaidie. Ni abomination, ni machukizo makubwa mbele ya Mungu. Na kama hatufanyi angalisho kujiepusha, tutaulizwa. Ni ole ikiwa wakati Mungu anakuuliza ukose jibu la kumpatia. Vijana mko humu, angalisho kwenu sana. Sisi tuko wa zamani, wakati ndani ya kartie mtu alikufa, wazazi walikuwa wanatuhamisha, tunaenda, hatuone nyumba na hatuone maiti, lakini mkartie kuko kilio, walikuwa wanatuhamisha. Tutarudi nyumbani usiku kuya kulala, na labda kisha kilio ndio tutaanza kukaribia ile nafasi. Leo inakuwa mchezo. Tunaenda wapi? Mungu atusaidie wazazi wenzangu, na atuhurumie pia ikiwa uko mmoja kati ya wale ambao wako ndani ya ile upuuzi, kutojali maadibisho, kutojali kuonya watoto, kuwakataza wasiwe à un mauvais endroit au mauvais moment. Na kama ulishiriki kijana huko ulishiriki mambo kama hayo, tafadhali usikaribie meza, tuko hapa kwa ajili yako. Kwa hali yoyote ile tutakungoja. Ibada ya kwanza inakaribia kuisha, ibada ya meza itafika. Usikaribie meza kama ulishiriki kile kitu. Mungu atuhurumie na atuwezeshe. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Asiyefundishwa na wazazi hufundishwa na dunia. Vijana wetu fuate neno la Mungu na mashauri ya wazazi, tutapata kuendelea tena kule mbele, maana tunawahitaji vijana. Nyinyi ndio avenir ya nchi, ya kanisa na institution zote. Bwana asifiwe sana. Tuna matangazo ya kanisa. Kwanza tunashukuru Mungu kwa hii neema tumepata. Tayari tumepata salamu za mchungaji, tunashukuru. Mapambazuko inaendelea 6h mpaka 7h hapa kwetu. Maombi ya kanisa inaendelea kama vile kawaida siku ya 4 na siku ya posho 7h30 mpaka 9h30. Wale ambao wanabatizwa leo na wanaendelea kubatizwa katikati ya posho, tunawachunga hapa kila siku ya 3 na siku ya 5 na 14h. Kisha ibada ya meza ya Bwana, vijana watakuwa na mafundisho yao. Korale zetu zote 7 zinaalikwa kwa mazungumzo machache kisha ibada ya meza ya Bwana. Kusema wale wote ambao wanakuwa waliimba na wale ambao kuimba wote watabaki kisha meza ya Bwana. Tunakuwa na program ya Pasaka, ni kusema juma hili ambalo linaanza hadi le 30 ni wakati mzuri wa kusikia mafundisho kuhusu wokovu na pia Pasaka. Alafu dimanche le 13 ni sikukuu ya mitende, na di 14 mpaka le 20 ndio Pasaka. Ile posho yote tasikia semina nzuri kuhusu Pasaka. Le 20 ni Pasaka. Alafu le 13 mpaka le 30 tunaendelea kusikia mafundisho. Ubatizo itakuwa jeudi saint. Jeudi saint itakuwa le 17. Tutakuwa hapa asubuhi kwa kubatiza wale ambao wanahitaji kubatizwa na wale ambao wameshajiandikisha. Lakini pia jioni tutakuwa na ibada kubwa ya Pasaka na meza ya Bwana. Tutakula meza ya Bwana, kumbuka kazi ya msalaba. Tunashukuru Mungu sababu tunakuwa na kijana wetu binti ambaye atafanya ndoa. Tunakuwa na dada Mutiki Azina Lidi, anaweza kufika hapa mbele na wazazi wake. Karibu papa Mutiki, karibu hapa. Karibu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunashukuru Mungu kuendelea kupatia mzee wetu Mutiki nguvu na neema tena kula mtoto. Bwana asifiwe sana. Amekuwa mzaifu mara nyingi, lakini Mungu asifiwe sana. Huyu dada ni binti wake ambaye ataenda fanya ndoa yake pale Goma. Alafu ilibidi tuoneshe kanisa, mtoto anatoka nyumbani anaenda Goma, alafu lazima aonekane ndani ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Je, kanisa mnakubali hii ndoa ifanyike? Mnafurahi kwa ajili ya ile? Asante. Basi kanisa mtaunga mkono kuhusu maombi kwa ajili ya hili jamaa na chochote ambacho mtapata, sababu mzee Mutiki ni shemasi wetu, tena ni baba ambaye anapenda kanisa. Basi binti wetu utaenda kule Goma, usitupatisha haya kwa ule bwana yako. Naamini umepata mafundisho mengi hapa Sayuni. Uwe mama mzuri katika jamaa lile na Mungu akubariki. Amen. Asante sana. Asante. Bwana asifiwe sana. Tunakuwa na mama ambaye alihamia hapa, mrudi kwa nafasi zenu. Ni mama Kiza Ongwa Leontine. Sio kama yuko, alifika na kibarua chake kwa kanisa kuonesha kama anahamia hapa Sayuni, anatoka kwa kanisa la Parakle, sijui kama iko. Basi tutamuonesha kwa meza ya Bwana sawa haiko. Asante. Wamama, siku ya pili wamama wahudumu wanajua maombi yao wala kazi zao ambao naifanya tangu 7h30 kwa ile siku ya pili. Kusema wamama pastor, wamama evangelist, wamama diacre, viongozi wa maselili wasikose kwa ile maombi yao ya wamama wahudumu. Siku ya 3 ibada ya wamama itafanyika hapa kwetu Sayuni. Na hivi itafanyika Sayuni, viongozi wa wamama wanaomba wote, wamama wote tangu siku moja mpaka wamama wazee washiriki ile mkutano wao wa siku ya 3 le 9 wafike hapa kanisani. Wamama viongozi wa maselili wanahitajika kusensibilize, yani kuleta wengine wamama ambao wanakuwa pale kwa maselile zetu. Na kila kwaya itaketi fasi yake. Nisema kila mama yote ambaye anaimba ndani ya kwaya
atafika, sababu ni wamama wale wataimba. Basi tunashukuru Mungu ambaye ametuwezesha tangu asubuhi mpaka sasa. Tunataka kuingia kwa meza ya Bwana haraka, tawakamata muda mrefu. Tusimame tulagane. Mungu Baba yetu, asante kwa baraka za siku ya leo. Asante maana wewe ni Mungu mbona weza yote. Tunataka ondoka na hitaji posho yote, wewe ya amani, wewe ya baraka kwa kila jamaa. Utukufu wako onekanie kila jamaa, kituchunga, kitulisha na kutendea mema. Asante kwa neno lako ambalo linatuonya tufanye kazi, pia tusaidie wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo Mungu endelee kutubariki kwa kazi ya mikono yetu. Kwa hiyo tunatangaza pendo la Mungu Baba, neema Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu uende pamoja na sisi sote, na wote wanasema amen. Mara moja, hatutakawia sana, tunaingia kwa meza ya Bwana ili turudi nyumbani. Karibu kwa meza ya Bwana.